Karibu mtazamaji kwenye anga za michezo. Huku wachezaji wengi wachanga wanaoishi na changamoto za maumbile wakiwa angali wanasubiri kuwafikia ndoto zao, Felix Wanjala mwenye umri wa miaka 11 anayeishi na ulemavu anajitahidi ulemavu wake usio kikwazo cha kuwafikia ndoto zake. Jeff Mogire na maelezo zaidi. Ni saa 3 asubuhi, Felix Wanjala anawasili uwanjani Mathare 4A kama ilivyo ada kujumuika na wenzake. Ana sababu tele kuwa hapa. Talenti yangu ni kujani kucheza ball, na pia najua hii ball itanisaidia mimi na mamangu na babangu. Kwa kipindi cha miezi 8 iliyopita, Felix mwenye umri wa miaka 11 amejumuika na timu hii ya Ghetto Evolve Foundation. Wazazi wengi wenye watoto wanaoishi na ulemavu kwenye mitaa ya mabanda wamewanyima wanao fursa kama hii kwa hofu ya masimango ya jamii. Kuna venye alikuwa na trainer watoto wengine, lakini anakuwa isolated. Sasa nikaona juu pia mimi niko na hiyo opportunity ya kumtrain, nikaona acha nikaange na yeye. Kuna challenges mingi anapitia. Msemo kwamba Mungu akupe kilema akunyima mwendo unadhihirika wazi katika uwanja huu wa Mathare 4A. Felix Wanjala ni motisha tosha kwa wachezaji wa aina yake katika mtaa huu wa Mathare na taifa la Kenya kwa jumla. Hebu tafakari kibarua chake. Huyu ni mchezaji speciali. Anashiriki soka na wenzake wasio na ulemavu. Na imagine pia mimi ningekuanga pia kama natembea. Nakuwa na feel vibaya juu hadi mimi ningetamani pia mimi ningekuwa natembea. Ningekuwa nacheza nao vizuri. Pamoja na changamoto hizo, swali kuu linasalia: ni vipi watoto hawa watagundua uwezo walionao na kuchukua nafasi zao katika jamii wakati wamefungiwa manyumbani wasione mustakabali wao? Kwa wale wazazi wenye wameficha watoto wao nyumbani wanapitia situation kaya felo, wanaweza peleka watoto, si lazima wacheze ball peke yake, lakini kuna activity mingi wanaweza cheza. Mbali na uhalisia wa mambo anaokumbana nao kila siku, Felix ameapa kutoruhusu ulemavu wake kumzuia kufanikisha ndoto zake maishani. Ningetamani ningecheze nchi yetu na nje ya Kenya pia. Msukumo wa kijana huyo kufanikiwa maishani ni motisha tosha kwa wachezaji kama yeye. Kuna haja ya serikali na wadau husika kupiga jeki juhudi hizi ili kuwafikia usawa katika jamii. Jeff Mogire, KTN News, Mathare, Nairobi.